Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Ukuu Afrika. Jina langu naitwa Nico na mimi ni African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya kuchambua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye vita zinazoendelea huko duniani ikiwepo Ukraine na kule Mashariki ya Kati. Mwalimu karibu sana. Asante sana. Yeah, tunaendelea kupambana hapa na uchambuzi wetu. Na wewe ndio mchambuzi mkuu wa haya mambo. Na dunia inakuamini sana kwa sasa. Wapo watu mbalimbali wanaofanya hizi kazi. Kwa hiyo siko peke yangu, ila ni katika tukuleta taarifa sahihi na maarifa sahihi kutokana na kile kinachoendelea duniani au kinachoendelea ulimwenguni, katika ulimwengu huu uliojaa vitimbi, ulimwengu ambao unaishi kwenye uongo sana, ukiamini kuwa huo ndio ukweli. Kwa ndio maana tunakuwa tunaangalia na kuchambua chambua. Ya, kuna jambo moja nataka tuliangazie. Kulingana na minongono na watu wanasema maneno mengi sana kuhusu Waarabu. Wanasema kwamba Waarabu ni wajinga. Umeelewa hilo neno? Kwamba Waarabu ni nini? Wajinga. Ni wajinga. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa. Ujinga wa Waarabu umekujaje kujaje? Kwa hiyo tunaona ni watu wako feti. Ni watu wako smart. Imekuwaje kuwaje watu wanawalaumu kwamba hawa watu ni wajinga? Ujinga wao umekuja vipi? Waarabu ni wajinga ama ni wapumbavu? Yes, ama ni wapuuzi. Naweza kusema hivyo. Kwa sababu unajua Waarabu ndio tuliwategemea wangewasaidia Waarabu wenzao. Kwa kile wanachokipitia wapi pale Mashariki ya Kati. Wa Palestina, kwa sababu wale ni Waarabu wenzao. Kwa tungetegemea kuwa wangeweza kuwasaidia. Lakini leo hii bwana Nico, mtu kama Saudi Arabia, mtu ambaye hajawahi kupeleka hata chupa moja ya maji pale Gaza kwa ajili ya kuwasaidia wale ndugu walioko pale, wale wanaokufa pale na mambo yanayoendelea pale, lakini leo eti Saudi Arabia wanachukua majenereta kuyapeleka Ukraine kwa sababu kule ambako vita vinaendelea na nishati hakuna ya umeme. Kwa hiyo wanachukua yale majenereta kwenda kuwasaidia watu wa Ukraine ili sikae gizani, lakini ndugu zao Waarabu wanafanya nini? Wanakufa na njaa. Ndugu zao Waarabu wanakufa kwa kukosa maji. Ndugu zao Waarabu wanakufa kwa huduma mbalimbali za kijamii. Lakini sio hivyo tu. Okay, yawezekana pengine wamewahi kufanya labda katika udogo ambao hatujui, lakini kitendo cha kukaa kimya wakati ndugu zao wanakufa ndio ujinga unapokuja. Lakini unaposema Waarabu, sio Waarabu wote ukumbuke. Hapana. Unaona mtu kama huyu Recep Tayyip Erdogan ambaye ni rais wa wapi? Wa Uturuki. Ambaye rais wa Uturuki yeye amekuwa akiongea, amesema hii haifanyi nini? Hii haikubaliki. Kwa tunaposema kuwa au watu wanaposema kuwa Waarabu ni wajinga, na mimi nakubaliana nao au watu wanaongea hivyo. Tena mimi nasema sio tu wajinga bali ni wapuuzi. Kwa sababu wangeungana pamoja kuwa hawa ni ndugu zao wanaopata shida. Lakini cha ajabu utakuja kugundua kuwa Waarabu hawa ndio wana ushirika mzuri sana na Israeli. Waarabu hawa ndio wana ushirika mzuri sana na Marekani, na Marekani siku zote amekuwa akipiga kura yake ya veto kuwa Israeli aendelee na nini na vita pale Mashariki ya Kati. Sasa je, akili za Waarabu ziko wapi? Kwa nini Waarabu wameamua kuwasaliti ndugu zao? Kwa nini Waarabu wameamua kuwa ni wasaliti dhidi ya kile ambacho ndugu zao wanachokipitia pale? Ndio maana unaona kauli kama hizo, hasa watu wanakuambia Waarabu ni nini? Waarabu ni wajinga, Waarabu ni wapuuzi, kwa sababu wangeungana na ndugu zao. Mbona wazungu wameungana? Maana ukumbuke Israeli pale wale ni wazungu wale. Na wale wazungu wa pale Israeli na wazungu wenzao wa Ulaya, wazungu wenzao wa Marekani na wazungu wenzao wa eneo mbalimbali wameungana nao katika jambo ambalo wanalifanya, ndio matokeo yake yako hivyo. Sasa ukumbuke hata sasa hivi tunafika mahali ambapo mpaka mataifa ambayo yalikuwa yanamsupport Myahudi katika vile vita, kwa sababu Myahudi alisema hii ni self defense. Myahudi alisema anataka kujilinda na nataka kwenda kuwakomboa hawa mateka, lakini pia nataka kudili na wazee wa Gaza ili nihakikishe nimefutilia mbali ile kundi. Wanakuja kugundua baadaye kuwa kumbe
kumbe iki alichokuwa anaongea huyu Myahudi ni kitu cha uongo, kwa sababu kwa vitu vinavyoendelea sasa hivi pale bwana niko hapo hiyo Mashariki ya Kati ni mauaji, sio tena kujilinda, sio kujilinda. Yeah. Ni mauaji. Na kuhusiana na kile ambacho Saudi Arabia amekifanya. Tunaona kwamba Saudi Arabia ana uhusiano mzuri sana na mataifa ya Magharibi, hasa Marekani. Sasa kukaa kwake kimya na kutokujihusisha na kupeleka misaada kule upande wa Gaza kule Palestina, je, inawezekana ni moja kati ya sheria za mahusiano yao inambana au kuna kitu gani? Ndio, lazima anabandwa kwa sababu lazima aambiwe ni nini cha kufanya. Kwa hiyo hawezi yeye akajipeleka tu moja kwa moja. Yeah. Akifanya hivyo ataanza kuwekewa vikwazo. Na unagundua kuwa taifa la Saudi Arabia bado linawategemea watu wa wapi? Watu wa Mashariki huko. Yeah. Umeona? Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Lakini kuna historia ndefu sana kati ya hao Marekani na Saudi Arabia ambayo sitaki kuiona gelea zaidi hapa. Lakini unajua sio kila mtu ana uwezo wa kuhimili vikwazo kama Vladimir Putin ambavyo ana uwezo wa kuhimili vikwazo. Na umeona hapa juzi baada huyu Alexei Navalny ambaye amefia kule gerezani, Marekani amefium sana, utafikiri ni raia wake. Hiyo tutakuja kuiongea baadaye. Yeah. Lakini kumbuka kuwa huyu Saudi Arabia hana ubavu wa kuhimili vikwazo kama ambavyo huyu nani Urusi au China au Irani anavyohimili vikwazo. Kwa na wao pia wanaogopa pia vile vile. Unaona? Kwa kuogopa yani kuna uoga, lazima uwe na uoga. Kwa sasa hapa hata nikisema fie wao watasema fiu. Kwa lazima mtu awe nini? Awe mpole. Ndio maana unaona amewekwa kati pale. Kwa hili jambo la Saudi Arabia kuwa ni kwa nini hawezi kusaidia Waarabu wenzake, sio tu Saudi Arabia na mataifa mengine pia ambayo yangetakiwa kuwasaidia wale Waarabu. Kwa sababu kumbuke Israeli alienda kwa watu walikuwa wamekaa upande wa Israeli mwanzo mpaka mataifa mengine yamekaa upande wa Israeli kwa sababu ya lile tukio la tarehe 7 mwezi wa 10 2023 ambalo ilikuwa ni operation maalum ya hawa wazee wa Gaza ambao walisema wanaenda pale kufanya operation yao maalum. Lakini wamekuja kugundua kuwa Israeli sasa ameenda amevuka kile kiwango cha alichokuwa anasema anajilinda, huku sio kujilinda tena bali ni mauaji ambayo anayofanya au ni jinai za nini za mauaji. Kwa hiyo ndio maana unako Saudi Arabia anakuwa ni muoga kuwa je akijaribu kufanya hivyo ni nini kitakachotokea. Yeah. Mimi najaribu kujiuliza kwamba kitu kimoja. Saudi Arabia ni nchi ambayo inazalisha mafuta kwa wingi, si ndio? Na Marekani pia na visima pia pale. Sasa kama Saudi Arabia anazalisha mafuta kwa wingi na anategemewa na dunia kuzalisha mafuta kusambaza duniani, yeye anaogopa vikwazo vipi? Je, kufungiwa mitandao ya Google au ni nini? Vikwazo lazima vitakuwepo kwa sababu soko la Saudi Arabia kwa nini linamtegemea nani? Si bado yamtegemea Marekani? Yeah. Si bado yategemea Umoja wa Ulaya? Akiwekewa vikwazo unafikiri itakuwa ni nzuri kwake? No, itakuwa ni mbaya. Kwa ndio maana unaona hajihusishi sana. Na mataifa mengi huwa yanaona uonevu wa mataifa makubwa kama Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya na NATO kwa sababu wale ndio viranja wamejipa ukiranja wa demokrasia duniani, lakini hiyo sio demokrasia bali ni demon class. Lakini wamejipa huo kiranja wao wakuwa wao ndio watakuwa mulia wewe nini unachokifanya. Kitu ambacho mtata Vladimir Putin hicho kitu hataki. Kitu ambacho Putin na mataifa yaliyojielewa kama China, mataifa waliojielewa kama Irani, mataifa waliojitambua kama askofu mkuu kule Korea Kaskazini, hicho kitu hawataki. Wewe ni nani uje uniamulie mimi ninachokitaka kukifanya mimi? Wewe nani uje uniamulie? Kondo maana unaona sasa mataifa mengi yanaona uonezi wa haya mataifa makubwa au hizi tunaita nini, tunaita imperialism, wanaona uonezi unaofanya lakini hawawezi wakaongea chochote kwa sababu ya kuwekewa vikwazo. Mtu anaogopa kuwekewa vikwazo. Ndio maana utagundua sasa hata unaona hata Afrika Kusini juzi hapa walipoenda kufaili kesi kule ICJ kulishtaki taifa la Israeli kuwa haya ni mauaji sio operation tena, unaona imeanza kuwekewa nini, imeanza kuwekewa vikwazo. Kwa hiyo ni mambo kama hayo bwana niko ambayo yanatokea kwa namna hii, na mambo haya sasa ndio yanayosababisha mataifa mengine mathara ni Saudi Arabia kuogopa kuingia moja kwa moja. Inawezekana inawauma lakini sasa je huu nini wakiwekewa vikwazo uchumi wao utaanguka bila shaka. Mimi najiuliza kitu kimoja. Je, inawezekana Saudi Arabia akawa ana hofu ya kuvamiwa kivita endapo atajihusisha kumsaidia Palestina?
Kwa sababu unajua Marekani ni mzee wa faida. Anaweza akamhalalisha kama na huyu ni mwana haramu kwa sababu anasaidia watu ambao wanapambana nao kwenye vita. Ukumbuke Marekani huwa hawi na urafiki na wewe. Au Marekani hawezi kukusupport na haya mataifa makubwa mengine ya kimagharibi hayakusupport au kufanya nini kwa sababu wewe ni adui au ni rafiki. Kumbuka slogan ambayo wa Marekani wanalitumia wanaitumia. Wasemaga Marekani hana rafiki wa kudumu, hana adui wa kudumu, ana maslahi ya kudumu. Maana yake kama wewe ukijaribu kuingilia kuvuruga maslahi yake, hapo hapo hata kama mlikuwa marafiki vipi, hapo hapo nakuwa ni adui. Lakini kama wewe pia una interest, yani wa Marekani wana interest na wewe, hata kama ulikuwa adui yao, ghafla unakuwa ni rafiki, ghafla mnaanza kutembeleana. Kwa hiyo ndio Marekani. Kwa hiyo sasa kwa sababu hiyo sasa hawa na wao ni wajanja na wao wanaangalia, kwa sababu kianza kusema una fight uanze kupambana na taifa kubwa kama Marekani, matokeo yake yatakuwa ni nini? Lakini kikubwa sana wanachokiogopa sio hata kuvamiwa. Kikubwa sana ni vikwazo. Vikwazo, ukiwekewa vikwazo ndugu yangu ni hatari. Kwa nini China alikuwa na sita sita sana kuivamia Taiwan? Wakati ana kila sababu na ana jeshi kubwa la kuivamia Taiwan. Ilikuwa ni vikwazo, maana China na Urusi, ukumbuke Urusi amejiweza kwa kila kitu. Lakini China bado anaitegemea sana Ulaya, anaitegemea sana Marekani kwenye swala la biashara au swala la kiuchumi. Kwa ndio maana unaona hasa China alikuwa amehesitate kuchukua nini, kuchukua hatua, hizo hatua kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ndio maana au ndio mambo yenyewe namna yalivyo. Bwana Niko, mimi nikushukuru sana. Aisee, asante sana. Yeah. Yeah, tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Channel yetu pendwa ya Ukuu wa Mwafrika, basi usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.